Assalamu alaikum guys, leo tunatengeneza smoothie ya leo. Maziwa, moringa, hiyo ni moringa, hiyo ni powder, moringa powder, na hizo ni tende ama dates na sunflower na mandizi. So tunatengeneza smoothie yetu namna hii. Guys, faida za moringa ni nyingi na faida pia za sunflower ni nyingi kwa sababu sunflower iko na iron, iko na copper, iko na vitamin E na B12 na ina boost immunity zako, inatengeneza skin yako na pia inaleta mwanga kwa macho. Moringa, tunajua faida za moringa ni nyingi ikiwemo kutengeneza hormones zako, ikua una look good. Yani faida za moringa ni nyingi mpaka kwa arthritis. Ukiangalia hizi tende, unaweza ukaona hizi tende ziko na fenly na ziko na simsim zimechanganywa. Kwa hivyo unaweza ukanunua tende zako na ukachanganya na simsim, ukachanganya na black seed, ukachanganya na fennel seed. Yani wakati unakula tende moja unakuwa unapata faida nyingi kwa wakati mmoja. Ndio maana hizo tende unaona Mwarabu amekuchanganyishia hiyo tende namna hiyo, ndio akikula anakuwa amekula faida tupu. Hizi ndio zinaitwa mbegu za sunflower seed. So guys, na maziwa, na tunatengeneza smoothie yetu namna hiyo, inakuwa nyororo na laini na siku inakwisha namna hiyo. Bado naendelea kutimiza ahadi zangu zenye niliwaambia tukianza kufunga, nitakuwa natoa videos kama hizi, na maybe unaweza kuwa umechoka nazo, lakini mimi bado zinanibamba. Juisi yetu ndio hiyo, iko laini nyororo, si mzito sana kama zile zingine ya bamia inakuanga mzito sana. Uzito wake inategemea na unachanganya nini na nini ndio itafanya smoothie yako.